Anamwambia my husband still ananisumbua. Akamwambia usijali, we can make a plan to take him out. Akamwambia which kind of plan? Akamtumia emoji ya kushtuka. Akamwambia unaona vile watu wanapotea wanawekwa kwa magunia, I can organize one tufanye hivyo. Akasema ni sawa. Akamwambia when can it be possible? Akamwambia as soon as you decide, since saa hii ndio hizo cases zinaendelea, itakuwa ngumu kutrace ni nani muuaji. Akasema sawa sawa, let me think about it because niko sure itani haunt. What? So which Remo means ulikuwa umepanga mpaka kuni niweko kwa gunia. Irene, what do you mean? Kuja hapa Irene, songea huko. Nimetoka. Irene, songea huko. Nimechoka na wewe. Irene, songea hapa. Sasa I'll kill you before. If you had a plan, I'll kill you before you kill me. Tangu lini hujakuwa na Usiseme na kubo wewe. Usiseme na kubo. Msipigane. Irene. Msaidie simu. Niache sikupe. Si kila mtu akona simu yake. Wewe uko na simu yako, mimi niko na yangu. Hebu niache. So Irene meaning kaka. Oh madam, kuna vile mmeshinda naye. Mmekaa naye of late. Acha no. Let me just wacha nikae na simu yake to confirm kitu moja. Kama saa hii unaweza niambia uko kwa nyumba. Yet uko na huyu. What if sasa ukiwa peke yako ama kwa simu yako unaweza kuwa na watu ngapi? Irene kidogo. Kupa simu yangu. Kila mtu ana simu yake. To change. Acha nipe yake, nimpe yangu. Tay, mama anatoa viatu. Acha niache. Simu yangu niache wewe. Irene unajua wewe. Cheki, ngojeni. Acha. Ona. Irene nipe. Cheki. Ngoja. Cheki. Hey guys, acha niwapelekee the slippers. And I see the guy ni kama amekuja na the lady. So chatuone kama to sanitize the phone of the lady. Let me get to know how everything works out, guys. Let's go. No, nobody's cheating me. This is reality. Ama, una ni cheat. Una another way. Macha wapi kwanza hiyo? Amekupatia simu? Niko nayo. Hebu mrembo. Just unlock the phone. Wana niuliza kunyang'anya hata hiyo simu. Kwani ni vita? Nimekuachilia. Acha tuende hapa. Let's go. For confirmation. Ngoja madam. Weka password. Weka password. Madam, si. Una nini specific? Fanya hivi, cheki. Si ulisema tuone yake kwanza ndio tuone yake. Eh, si yang ilishafanyika. Lakini yeye imagine ananiuliza akininyang'anya. Simkadi hata anitoa nguo na huku akininyang'anya simu. Mpea confirm. Twendeni pale hivyo. Twende tu pale. Siwende. Tangulia tu madam. Just cooperate. Kwa vile ananiuliza akiniangusha na huko chini. Let's cooperate. Tumalize kila kitu in peace. Mbona ukakuja na hapa kitu na ni record na wewe? Hai si kurecord. Angekuwa ashaweka password. Ule ndio ana record. Si mimi. Angekuwa ashaweka password tukitembea. Unlock. Unlock. Mbona mkakuja na hizo kamera? Haina shida. Wewe weka kwanza tuone. Ni record. To confirm. Irene. Weka password. Weka tu. Usiachilie basi. Usiachilie, wewe weka password. Nitakwenda wewe. I unlock. Acha hiyo password. Weka tu. Weka password. Tatu nini pale hiyo basi? Au soma kitu kingine hapo. Soma kile kitu. Soma kila kitu kwa hapo ndani. How come?
actually, I had a plan. Na hiyo plani nimeona sasa nikitimiza. Ude ndakuitia au majama wa Ruto. Siniki. Wakunifanyia ile kitu. You think I care? Nikwambia sitakuacha hivyo. You think I care? Sitakuacha ukitembea na mimi niko. It can't happen. Irene, that thing can't happen. Actually. Usisome zingine hapo. Wacha asome. Weka gua and give the reality. Yeah, give the reality. Si mimi nilimpea yangu. Akasoma. Okay, nimesearch hapo juu love kama kawaida. Naona love imeleta kwa, kuna Brian, kuna Afande Kipto. Love imeleta kwa Brian, kuna Afande Kipto. Afande Kipto. Kuna Juma. Kitu, ndio na. Kuna moja yenye iko unsaved. Na kuna mimi. Ndam, so kwa watu wote nimesoma. Ya Kipto kwanza. Unamjua? Afande Kipto. Hiyo kuna pita na mjua. Lakini huyo Afande Kipto. Hebu soma hiyo text. Usisome hiyo. Wewe hata inafaa juu mimi nikimpea siku wa karibu na yeye. Hebu niache hata stanchi. Siku wa karibu na yeye. Ngoja. So, hapa ndio nitakuweka coffee vizuri kwanza nisomee hiyo. Hata nipate nini? Hata nipate nini? Unaniumiza hiyo mikono yako mbaya. Unaniumiza bibwa nani? Irene acha. Unaweza kaa bibwa nani? Acha nikuulize Irene. Okay, nimeamua kutafuta pesa. Pesa naona imeleta kwa, kuna message amefuadiwa ya M-Pesa. Hii inaonyesha alitumiwa 200. Kuna ingine ya kanisa. Kuna ingine ya Benson. Kuna Afande Kipto bado. Huyo mtu huyo. Kuna Jose. Huyo mtu nazataka kumjua. Kuna unsaved number. So mrembo, who is Afande Kipto? Yeah. A friend too. A friend too. Yeah. Okay, juu mmeongelea pesa na kuna pali pia mliongelea love. So, cha nitafute another word. Nimefika. Na sengine napata mehepa kidogo, hey, kwa simu. Nikimuuliza unabongana nani? Aniambi, unapata tu, hapo wako kwa simu, saa ingine nikimuuliza, nikumwambia, fanya kitu fulani wacha kwa simu. Kwa simu, tukumbe hao ndio baadhi ya watu. Simu ni odi mimi. Ebu wana kwanza. Okay, nimefika, naona imeleta kwa Judy. Afande Kipto bado. Mary. Na Pastor James. Okay. Rembo. Hata hiyo Pastor James, hiyo tunazaangalia. Cha tuanze na Pastor James, yeah. Cause kuhizi pia ni kunoma. Yeah. Unaweza kuwa na napenda kanisa, napenda church, lakini sasa, this is the confirmation. Aya, sikia, chat yake na pastor, ametext pastor, praise the Lord. Pastor akamwambia, amen. Akamwambia, how's last week's service? Akasema, it was good, and I'm happy to be your new visitor to your church. Akamwambia sawa sawa, upako ni next Sunday. Make sure you come. Akamwambia it's okay. Acha tutuone Afande Kipto. Afande Kipto? Yeah. Okay. Afande Kipto. Kuja hapa karibu. Zoe hapa. Sasa sikugongi na hata sikuguzi. Sikuguzi. So Afande Kipto kuna hai. Akamuuliza, uliuliza ule dem story ya jana. Akamwambia, hi dear. Sikumuuliza, but tonight nitapitia kwa hiyo wine and spirit. Akamwambia sawa sawa, cause on my side landlord anani pressure. Akamwambia usijali, nikipitia pesa itaingia immediately.
kamwambia sawa sawa na ngoja. So afande Kipto, naona unamwambia story ya landlord. Mko related aje na yeye? Na ni ya nini land ya nini? Huyo ndio hata huwa ana provide kwa nyumba yangu. Na najita hapo niko na mwanaume kwa nyumba. So is your friend ama mko na uhusiano gani na yeye? Bye. Nikwambie eti mambo ya rent. Just a friend. Mbona ifungwa kwa sababu sijalipa? Na always unaongezea pesa. Kuongea sasa kama si nimekufungulia biashara tusaidiane. Mbona nika kwa purposely to help tusaidiane it. Biashara ni yangu na mambo yangu. Hii biashara nitafunga. Gani? Hii biashara nitafunga. Na nani? Nakwambia ai Skia. Skia vile alimwambia afande Kipto, akamwambia hi dear, akamwambia my love. Akamwambia umeshindaje? Nimeshinda poa. Maana utakaa msaa tu? Akasema lazima ni come tupatane vizuri. Kati hapo kusema. Kati hapo maana I'm very guilty. Feeling guilty. Huyo hata ndiye anapenda. Sipendi wewe. Sambia leo. Cheki uko show umesema niachie hapo, hebu kuja uone. Is this come come? Guy. Soma hapa. Anamwambia my husband still ananisumbua. Akamwambia usijali, we can make a plan to take him out. Akamwambia which kind of plan? Akamtumia emoji ya kushtuka. Akamwambia unaona vile watu wanapotea wanawekwa kwa magunia? I can organize one tufanye hivyo. Akasema ni sawa. Akamwambia when can it be possible? Akamwambia as soon as you decide, since saa hii ndio hizo cases zinaendelea, itakuwa ngumu ku trace ni nani muuaji. Akasema sawa sawa, let me think about it because niko sure itani haunt. What? So which means ulikuwa umepanga mpaka kuni niweka kwa gunia. Irene, what do you mean? Kuja hapa Irene, songea huko. Nimechoka na wewe. Irene, songea huko. Nimechoka na wewe. Irene, songea hapa. Sasa ndio. I'll kill you before. If you had a plan, I'll kill you before you kill me. Kaona. Yeah. I'll kill. Siwezi nikaji sacrifice this way. Kila kitu I give you. Then sasa saa hii unasema mimi si provide anything. Na sasa mrembo, why should you plan to take out your guy with another man? Why should you? Sikuza ni kitu yenye nataka. Sasa si ni kitu. Nadhani ukae na mwanaume kwa huyu. Yes, ni kitu tu na madress than kuleta violence. Oh man, ama kuna ndanga aje? So you just address him. Jo hapa hivi, huyu afande anakuambia aje? Anakuambia mwana plan. Acha malize kusoma. Hai hapo. Malize kusoma. Hiyo message ya mwisho. Hiyo mikono yako sijui inakaa ndio inaniumiza. Sija hapa tutakaa hapa. Let me be at this position. Akae hapa. Maana Rembo. Yeah. Nikae hapo nifanye nini na hiyo? Na sasa mbona una plan kumteka out? Bwana ni bo. Mbona uko unaniambianga before? Nilikwambia acha lini, nilikwambia na unajua acha hata kama action shows kwanza nilikwambia wewe unakuwa violent. Mbona uko violent na tunanipenda? Oh man, ndio nienda kwa mwanaume mwenye ananipenda. So ndio mwanaume plan negativity. Mimi hata nafikiria una cheat. Ukiniambia job lini yake, unajua hizo stocks niongeza nani aliongeza ni wewe? Eh? Huko nje kuna wanaume sio wewe. Wanaume ni wengi. Wanaume ni wengi. Yeah. So plan how? Unaona venye hata ananiongelesha tu na venye anaongea na venye ame. Yeah. Irene. So in short, yeye alitry kucheat juu wewe ndio umempush na wewe unatry kummaliza juu akufurahishi. Is that what you are trying to mean? Anashina kukumbanisha kila saa. Hmm? Nimekaa nikikuvumilia. Usinivumilie. Wewe pia mimi nimekaa nikikuvumilia. Usinivumilie. Una kwa hao wanawake wako.
But in since nilikuwa nimeshakuja. Unajifanya hapa atikuwa vile uko innocent. Sasa wewe ulikuwa unanicheat. How? Ati how? Kwani hatukusoma simu yako? Si tulisoma. Ule si hata tuli guy. Si tulisoma umeandika sijui. Akuwa baby yangu. Si eti ninakuchiti na yeye. Unafanya nini? Ni mtu wa kazi. Hawa kazi wa kazi nini? Na mkikuwa na mtu wa kazi lazima mnakaa na conversation room. Eh, unamwandikia love. Hata mimi kuna hao watu ni wa kazi pia. I love your job. Oh, hata hao watu wananiambia I love your job. No, hapo nimeona mpaka sweetheart, mpaka whichever. What? Eh, what? Unampenda. Huyu ndiye anajua Kenya nava. Kenya hata na wewe. Sasa mimi naume. Naweza rudi kwenu waambie na mamako. Sasa angerudi aje kama atungepata hizo chats? Si angerudi ka amebebwa? Hmm? Si shida yako. Na huyu mtu unakaa naye unaongea hivyo? Acha tukutane na yeye. Acha tu niende. Tukutane na yeye. Enda. Na leo utajua penye utalala. Leo utajua penye utalala. I have the key. I have the key. Tunashotoshana hivi ndio unashinda kulipa. Nimeenda kwa nyumba. Nimeenda kwa nyumba. Nimeenda kwa nyumba. Tutakutana kwa nyumba. Enda. Eh. Hata unanizungu. Enda kwanza uoge. Nakwambia I will kill you before you kill me. Go to hell. I'll kill you before you kill me. Go to hell. Sasa unataka kujitupa kwa shimo? Unataka kujitupa kwa shimo? Hata leo tulikuja kuleta vituko. Mbona ukaleta kamera hapa? Hata leo niondoke. Sasa nikuulize, why do you cheat? Alafu bado una plan kumaliza. Nikikuta kurushia hiki mawe hata wewe. Utaondoka ama utaondoka? Basi utoke kwa shimo. Ah, utaondoka ama utaondoka? Mbona ukakuja na hizi vitu zako hapa? Unaniboa hata wewe na hizo kamera zako. But sasa it's not fair. Kile unafanya si fair. Unaniona? Umekuwa babangu hata wewe. Okay, I'm sorry. Mimi si babako, mimi si mamako. I'm sorry. Unaona ni advice? Yeah? Utaki advice? Ama my mom. Mamangu na babangu wao ni advice wa hii. Eh. Na uniondoke. Okay. There's up. Au sindrushia mawe. Kamera man, tuende.